maombi yetu ya kubariki mwaka. Leo ndo tunaikamilisha. Na kwa nini sikuifanya pale? Roho Mtakatifu alinipa baadhi ya maelekezo ambayo ndo tutayafanya leo. Na kwa sababu tutayafanya leo, nadhani zile prayer point ulikuwa umeziandika, nitakupa sehemu ya maombi ya kufanya, na maeneo mengine yaliyobaki utaendelea. Kama tutapata neema ya kuomba maombi yote, basi itakuwa ni vyema zaidi, lakini nataka tuombe yote, tukamilishe yote, tukutane na neema ya Mungu inavyotupigania, tukutane na uwepo wa Mungu unavyotutetea, tukutane na uwepo wa Mungu unavyotutengenezea hatima njema, tukutane na mkono wa Mungu ulivyotuandalia baraka, tukutane na mkono wa Mungu unavyotuheshimisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunahitaji haya yote, lakini tunahitaji tukiyafanikisha haya tukiwa karibu na Mungu. Kwa maana hiyo, tunapoingia kwenye maombi lazima tujue kutengeneza tunavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaomba kwa habari ya mwaka? Nilishajibu nikakwambia, habari ya mwaka ama tunapoombea siku au mwaka ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimejificha. Kwa taarifa yako ni kwamba kila kitu kinaenda kwa majira. Kuna majira yakifika tunahitaji neema. Sasa neema zimejificha katikati ya majira, na majira yamehesabika katikati ya siku, mwezi, wiki, mwaka. Huwezi kuhesabu mwaka kama hujahesabu siku. Huwezi kuhesabu mwaka kama hujahesabu wiki. Huwezi kuhesabu mwaka kama haujahesabu mwezi. Hauwezi kuhesabu mwaka wenyewe kama haujahesabu hata saa. Lazima uhesabu, na haya yote haya yanakonkludiwa, yanakusanywa, yanawekwa kwenye kitu kinachoitwa majira. Majira yanakamilisha mwelekeo wa mtu ama kipindi cha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Majira ndiyo yaliyokufanya wewe kutoka chini, kutoka kuwa mtoto mpaka kuwa mtu leo. Majira ndiyo yaliyokufanya wewe kuwa na ufahamu. Majira ndiyo yanayokupeleka kutoka mahali fulani. Majira yalikufanya ukawa sehemu fulani na leo uko sehemu fulani, na majira hayo hayo yanaweza kukuamulia uwe sehemu fulani. Sasa kama majira yanaweza kukuamulia wewe kuwa mahali, maanake na wewe unaweza kuyaamuru majira kama Mungu anavyoyaamuru. Nikakwambia kwa nini tunataka kuyaamuru majira. Tunayaamuru majira kwa sababu tumepewa uwezo na mamlaka ya kuamuru. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vyote. Sasa kama vyote tumepewa, vilivyoko chini ya jua kuviamuru, maanake tumepewa nafasi ya uungu hapa duniani. Na kama tumepewa nafasi ya uungu, kuna vitu havitakiwi kutusumbua. Sisi ndo tunapaswa kuvisumbua. Sisi ndo tunapaswa kuvisumbua. Majira hatuwezi kutengenezewa. Majira tunatengeneza wenyewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana wa Mungu ama wana wa Israeli walipokuwa kwenye nchi ya Misri, Mungu aliwahesabia majira ya kukaa pale, na kwa sababu majira yalipofika hawakuwa na maarifa. Na nikwambie hivi vitu vinahusiana na maarifa. Yaani kitu cha kwanza naomba ujue kwamba habari ya kutengeneza ulimwengu wa roho, habari ya kutengeneza majira inahusiana na kitu kinachoitwa maarifa ya kiroho ama ufahamu wa kiroho. Lazima yafike majira tunajua kuangalia nini tufanye kwenye ulimwengu wa roho, nini tuguse kwenye ulimwengu wa roho, ni wapi tuende kwenye ulimwengu. Haya yote huwezi kuyajua kama ufahamu wako wa rohoni hauko sawa sawa. Lazima ufike mahali ufahamu wako wa rohoni uweze kugundua kuna vitu vya kufanya na kuna vitu sio vya kufanya. Kuna vitu vya kuomba na kuna vitu sio vya kuomba. Kuna vitu vya kukomandi vinatokea. Kuna majira unajua sasa, hapa nikikutana na shetani nina komandi, ninaamuru, vitu vinatokea. Ninaomba, vitu vinatokea. Ninasema, vitu vinatokea. Usipojua kudili na majira, hautakuwa na tofauti na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, Mungu alimwambia Ibrahimu watakaa miaka 400, lakini wao wakakaa zaidi ya miaka 400. Kwa nini wamekaa kwenye eneo hilo kwa muda wote, na wakati wana ahadi ya Mungu ya kuwatoa pale? Kwa sababu walikosa maarifa ya kuwatoa kwenye nyakati ngumu na nyakati ambazo zimeisha muda wake. Nikakwambia kitu kimoja, shetani akifanikiwa kukukunjia mahali, hata kuachia kwa sababu mwaka umeisha, ila atakuachia wakati ambapo umeshajielewa kwamba unatakiwa kutoka.
Na ndo nikasema hivi, mwaka mpya kwa mtu sio mwaka kwa sababu namba zimebadilika. Mwaka mpya kwa mtu ni mwaka kwa sababu majira yake ameshajua kwamba hapo hapamfai, anatakiwa kwenda sehemu fulani, kwa atapambania juhudi zake za kwenda anakotakiwa kwenda, hata kama mazingira hayamruhusu. Listen, hatuongozwi na mazingira, tunaongozwa na sauti ya mbinguni. Hatuongozwi na mawazo, tunaongozwa na sauti ya mbinguni. Hatufanikiwi kwa kufanya mambo mengi, tunafanikiwa kwa kujua kutembea na majira. Ni ishu ya timing. Mafanikio ya mtu hayapo katika kufunga sana, mafanikio ya mtu hayako katika kujibidiisha na mambo mengi sana, ila mafanikio ya mtu yako katika ufahamu wa kuelewa majira. Nisikilize nikwambie, sikilize nikwambie, watu wengi huwa wanaosumbuliwa na majira, wengi wao huwa ni wanaota ndoto za kufeli mitihani ya hesabu. Mara nyingi wanaota ndoto za maswali, ni mambo ya hesabu. Hawa watu huwa mara nyingi kwenye ulimwengu wa roho, majira yao yanachezewa sana na adui. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna adui amepata kuaccess ulimwengu wa roho, alafu akaamua kucheza na majira. Yesu Kristo alipofikia Yerusalemu akaangalia akasema namna hii, laiti ungelijua majira ya kujiliwa kwako. So kuna wakati majira yako ukielewa kuyatengeneza, utaishi pale unataka. Nilikuonyesha kitu kimoja, nikakwambia, na ndio maana narudia kukwambia, mwaka mpya sio mwaka mpya kwa sababu namba zimebadilika. Mwaka mpya ni mwaka mpya kwa sababu umegundua unatakiwa kufanya nini. Nilikuonyesha kitu kimoja, nikakwambia hivi, kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza nilikuonyesha habari ya watu waliokuwa wakisherekea mwaka mpya, lakini katikati ya sherehe za mwaka mpya, mwaka wameuingia, lakini hawana mji hawana, ila mwaka wanao. Nikakwambia hivi, kuna watu wanaweza kukuruhusu ukaendelea kusherekea mwaka wako, ukaupokea mwaka, lakini kuna vitu hawatakuruhusu ukae navyo. Utaingia mwaka ukiwa na fedha, lakini wameshaingia kwenye mlango wa kudhibiti milango yako ya fedha. Kwa wanajua uko mwaka huu unaishi, uko hai, lakini hauna access ya kumiliki fedha. Kuna watu mwaka ulipoingia, adui alifanikiwa kuwanyang'anya milki zao za nyumba zao, milki zao za familia zao, kwa kuleta mawazo. Ndo hapa tunaanza kudili na ishu kinachoitwa ufahamu wa rohoni. Adui alileta wazo, akakwambia nenda kaungane na fulani ili mfanye biashara, alafu unashangaa katikati ya kufanya biashara na fulani anafika mahali anakugeuka, anakupa wazo, nenda kaingie mkopo sehemu fulani ili uchukue biashara, ufanye kitu fulani. Katikati ya kuchukua mkopo unapata vizuri, lakini kwenye kuendeleza ile biashara haiendi, kwa sababu alishafanikiwa kufanya kitu kwenye maisha yako. Anaingia hapo, mwaka wako unakuwa ni mwaka wa changamoto. Nikakwambia hivi, watu wa Gaza kwenye kitabu cha Waamuzi 16, nikamwambia watu wa Gaza walipata taarifa kwa habari ya mtu anaitwa Samsoni. Walipopata taarifa, kwa sababu ni mtu walikuwa na shida naye sana, kuna majira yalifika, Samsoni akaingia Gaza. Walipomsikia kwamba ameingia Gaza, kitu pekee walichoenda kukifanya ni kitu gani? Walienda kutafuta namna ya kumkamata. Walipoenda, kwa sababu ilikuwa ni usiku, wakafikiri, wakasema wakati huu hatuwezi kumkamata. Kwa nini? Sababu hapo alipo anajua kwamba tunamtafuta. Kwa maana hiyo, wacha tumsubiri pakuche asubuhi, mapambazuko yanapokuja ndo saa hiyo tutamkamata. Mapambazuko yalipokuja, wakataka kumvamia. Before mapambazuko yaje, Samsoni alipata maarifa ya kuondoka usiku ule ule. Kwa hiyo pana kucha kwenye mapambazuko, wanasubiri, wanaangalia, hamna mtu, geti halipo na mtu hayupo. Kwa nini? Wangesubiri yale mapambazuko, yamkini wangemshinda Samsoni, kwa sababu mapambazuko ni malango. Nilikuonyesha malango ya masaa
na malango ya falme. Mapambazuko ni malango ya falme, kwa sababu wana uwezo wa kuingiza ufalme wao. Ninategemea wana ufalme gani wanaweza kuingiza hapo. Kwa waliposubiri wakajua mapambazuko ni majira ambayo tunaweza kuingiza falme zetu, na ufalme wetu tukiingia nao unaweza kutusaidia. Before waingize ufalme ulio unaotawala, ukawambia Samsoni, ondoka usiku. Nisikilize, falme zinategemeaga majira. Alfajiri, saa 6, saa ngapi ile jioni, saa 12 jioni, saa 1, majira ambayo giza linaingia ni majira za falme. Ni falme, ni malango. Kwa wanatafuta haya malango washughulike nayo. Watatafuta malango ya masaa, watatafuta malango ya falme, washughulike na wewe hapo. Wakikuta wamekushindwa, watatafuta mbinu nyingine kukuhusu wewe. Sikiliza nikwambie, Gideoni aliambiwa akaibomoe madhabahu usiku. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya baba yake kuna namna ilikuwa ina access ya kuishi kwa majira fulani. Kwa usiku, kwa sababu hakuwa ni Mungu, ilikuwa ni miungu. Wakati imepumzika, Mungu aliye hai akaamua kufanya kitu. Kwa panapambazuka asubuhi, madhabahu imelala, imeinama, imevunjwa na inajengwa madhabahu nyingine. Mapambazuko yanakuja, nakuta madhabahu imesimama, madhabahu inaonekana, madhabahu inaangaza. Nikakwambia hivi, kuna vitu vinaweza kuingizwa kwenye maisha yako katika msingi wa mtazamo wa kitu fulani, ukakonektiwa na wazo fulani, badala ya kukupa faida linakupa hasara. Ni mazuio ya kiroho. Nikakwambia namna hii, kuna wakati wanaweza wakaja watu aina fulani ni marafiki, lakini ni watu wanaokuzuilia mahali, kwa sababu adui ameamua kupigana na wewe vita ya kiufahamu. Kuna majira adui akishindwa vita rohoni, huwa anaihamisha, anaitoa, anaileta mwilini, na wewe ukimfuata mwilini, kama hauna maarifa, umeisha. Vita yoyote mtu anayoitoa rohoni na kuileta mwilini, ni rahisi sana huyu mtu kuisha, lakini akibaki rohoni inamsaidia kubaki salama. Namba 1, na niongee kwa habari ya ufahamu, ni kuonyesha kitu kwa habari ya ufahamu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 1 na mstari wake wa 10, anasema na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka, hata ikatokea vita, wakaungana na adui zetu, wakapigana nasi, wakatushinda, wakatoka kwenye nchi. Kuna karibu mambo 3 4 hapo. Jambo la kwanza, huyu mtu anapingwa kuongezeka, anapingwa kuongezeka. Adui anapoamua kumpinga mtu kwenye maongezeko, maana yake anasema na tuwatende kwa akili. Kwa tafsiri nyingine, huyu mtu alishatafutwa kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu, lakini adui akumpata katika nguvu, ikabidi abadilishe ukurasa, autafute ulimwengu wa roho katika hali ya ufahamu. Alipoutafuta ulimwengu wa roho kwenye ufahamu, akagundua huyu mtu kwenye ufahamu hayuko sawasawa. Kwa akajua nikiwekeza nguvu kwenye ufahamu ninaweza kumpiga. Kwa akafungua mlango wa kupigana naye katika hali ya ufahamu. Anasema tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. So jambo la kwanza tunaona ni akili. Na hatua ya kwanza inayoanza, silaha inayotumika ni akili. So lazima ifike mahali ugundue, adui ananizuia kutumia silaha gani? Akili. Ndio, akili ipi? Maana aliposema kwa akili, akagundua, akasema sasa kwa sababu ni kwa akili, inatakiwa kila mwanamke atakayezaa wa Kiisraeli azalishwe na mkunga wa Misri. Ni akili. Wao wameipitisha kama sheria, lakini nyuma yake imebeba agizo. Ni rahisi kumpokea mtu kama rafiki kwenye maisha yako, lakini kuzimu imeandaa nini kwa habari ya mwaka huu?
Wamekuandalia rafiki atakaye kuambia nini? Wamekuandalia rafiki atakaye kufundisha nini? Huyu rafiki atakachokufundisha ndio kitakachokuingiza kwenye mfumo. Israeli wanaambiwa kuanzia wakati huu atakayezalisha ni mkunga wa Kimisri, haruhusiwi mkunga wa Kiisraeli kuzalisha. Aya pasulekeremasuya manda. Nisikilize mtoto wa Mungu, wao wameiona kama sheria. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema, naye akatoka farasi mwekundu, naye ampandaye amepewa amri na upanga wa kutoesha kitu kinaitwa amani. So watu wanachokiona ni farasi, wanamwona aliyepanda farasi, lakini alichopewa na agizo alilopewa huyu mpanda farasi ni nini? Umepewa rafiki, umepewa mke, umepewa mume. Assignment aliyopewa huyu kwanza, ametoka wapi huyu rafiki? Ishi, unamwona ni mwema, lakini ana assignment amebeba nyuma yake, ana assignment anayo nyuma yake. Assignment alionayo ni kuzuia hatima yako. Assignment alionayo ni kuzuia hatima yako. Listen, acha nikwambie kitu kimoja, haupo kwa ajili ya kuzuiliwa. Hakuna kinachofanikiwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Amekuja mtu ameagizwa aje awe rafiki kwako mwaka huu ili akuingize kwenye msimu. Kuna watu wanadhani ya kwamba matokeo yanaanza kuonekana mwanzo wa mwaka. Matokeo hayaonekani mwanzo wa mwaka, matokeo yanaonekana mwisho ama katikati. Huku mwanzo wa shetani anachokipanda ni kutengeneza mbegu yake na kuimwagilia. Anazidi kuiacha maadamu imepata ardhi ya kupanda, anaimwagilia kwa bidii, maana haikuwa rahisi kupata nafasi ya kupanda mbegu. Kwa ni rahisi kuona adui ameingia mwaka huu na wewe amefanikiwa kuingia kwenye maisha yako na usijue, kwa sababu kama alipambana na wewe kiroho akashindwa, atafika mahali anapambana naye kwa akili, afu akipata nafasi ya kuingia hautajua kwamba ameingia. Anaweka mbegu yake, anaimwagia mbolea ya kutosha, anasubiri stawi, inawiri, anasubiri ikue. Ifika mahali imekomaa, anaanza kupanda mbegu nyingine. Yamkini hata ni mbegu hiyo hiyo anaipanda hata mwaka mzima, anaipanda, inaendelea kustawi, inafika mahali inazaa, inakomaa, matunda yanakomaa, yanadondosha mbegu tena. Yakidondosha mbegu, ile mbegu inayozaliwa pale, inayoota, ndio inaanza kukusumbua. Kwa wewe unapambana na mbegu, yaani kiasi kwamba mbegu mama umeiacha bado, mbegu mama umeiacha bado. Adui anatengeneza mfumo. Kwa maana hiyo utakuwa unaona shida inayotokea. Israeli walikuwa wajui kama wametengenezewa mfumo ya kwamba wakija wakunga wa Kimisri kuzalisha wataua. Walikuwa wanaona ni sheria imepitishwa kwenye nchi, hamna sheria, acha tuende nayo. Wakati wanafikiri kwenda nayo, Mungu ameshajua. Kwa hiyo ilifika mahali wao wanafikiria walete mkunga mpaka aje afike, wanakuta mtu ameshajifungua saa mingi, ameshajua kwamba mtoto yuko hai, mtoto yuko salama, hakuna namna ya kumuua. Mbingu zilikuwa zinawatetea, na ndio sababu hiyo, acha nikwambie kitu kimoja, mbingu zilikuwa zinawatetea Israeli wakati ule ili wasiondolewe kitu ambacho wamepewa. Hivyo hivyo mbingu zinakutetea na wewe. Zinakuteteaje? Zinakutetea, ndio maana unaisikia sauti hii inaongea hapo nyumbani kwako, inaongea hapo kwenye biashara yako, inaongea hapo kwenye gari lako. Hii sauti ndio Mungu anakutetea, anakuonyesha, na ni ishara ya upendo, kwambia mwanangu, usiende huko, maana bado nakuhitaji na bado na kazi na wewe. Nimeruhusu uyapate maarifa haya ili uondoke kwenye kifungo. Sio maombi sana yanakusaidia, ila maarifa pia yana kazi kubwa sana. Nisikize, adui anaweza kutumia mtu, akakuletea mtu wa kukushauri, akakushauri kuipita njia, na baada ya pale, baada ya hiyo njia mambo yakatokea na ule mtu simuone tena. Unaweza, Mungu ni mwema, ameniletea mtu akanishauri, mwisho wa siku ashangana ule mtu anaingia mitini na changamoto zimeongezeka. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kuzingatia anaposema tuwatende kwa akili. Jambo lingine ambalo unaliona hapo chini, anasema wasiongezeke. Kwa mahali walipo wanatakiwa kubaki hapo hapo. Neema walionayo inatakiwa kubaki hiyo hiyo. Wasiwahi kufikiri kupiga zaidi ya hapo. Inatakiwa endelee kubakia hapo. Ikiwezekana na kufa afie hapo. Kama alikuwa na nyumba anaijenga, nyumba inaishia lenta,
Kama ilikuwa imeanza msingi, inaishia hapo hapo msingi. Kama ilikuwa imepanda kozi kadhaa, inaishia hapo hapo kwenye hizo kozi. Haruhusiwi kuongezeka tena zaidi ya hapo. Maadamu tumepata nafasi ya kuingia ndani yake, haruhusiwi kuongezeka, anatakiwa kubaki hivyo hivyo. Pale nikakuonyesha baadhi ya vitu, nikakwambia kuomba kwa habari ya masaa, omba kwa habari ya majira, omba kwa habari ya vitu vingi. Pale nimekuelekeza. Kama hujalisikiliza hilo somo, nenda kalisikilize vizuri. Litakusaidia, litakujenga, litakuongoza, litakutetea, litakusaidia kwenye maisha yako yote. Sisi sio watu wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, bali watoto wa Mungu wako karibu zaidi na Mungu kuliko watu wa Mungu. Watoto wa Mungu wanajua habari za baba yao kuliko watu wa Mungu. Watoto wa Mungu wana siri zaidi na baba yao kuliko watu wa Mungu. Watoto wa Mungu wana upendo, wanapendwa. Watoto wa Mungu wanajaliwa. Watoto wa Mungu wanasikilizwa. Watoto wa Mungu wanaheshimishwa. So tunapata neema ya kujua yatupasayo kufanya, kwa sababu kuna vitu vimewekwa ndani yetu. Na tuombe hapa, na tuombe mahali ulipo, unapofuatilia ibada hii, unaponisikiliza. Nataka tuingie maombi ya dakika chache kuyaombea na kuyajaza pumzi. Yachukue yale malengo yako ulionayo, mwambie Mungu, iko hivi, haya malengo nilionayo nayahitaji mimi, naomba unibariki mimi, naomba unibariki mimi kwa ajili yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Mungu tusamehe dhambi ni kwa sababu yake mwenyewe, sio kwa sababu yetu. Na hata hivyo mwambie pia Mungu akubariki, sio kwa sababu yake, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu yake. Na uwe mwaminifu katika hilo, usiaombe kwa sababu nimekuambia omba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5, anasema nanyi mwaomba wala hamtaki. Kwani kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zetu. So ni rahisi kufuatisha maombi inayokuongoza hapa, ni rahisi kuomba maombi inayokuongoza hapa, lakini baadaye usiyaone matokeo ya maombi na kwamba umeomba. Si kwa sababu haujui kuomba, hapana, ila kwa sababu unaomba uvitumie vibaya. Na Mungu hadanganywi. Mungu ni Mungu achunguzaye mioyo. Mungu ni Mungu achunguzaye njia zetu. Mungu ni Mungu achunguzaye mwelekeo. Niombe na wewe, yachukue malengo yako, yaweke mezani. Mwambie Mungu, malengo yangu ya mwaka ni 1, 2, 3, na katika malengo haya nataka unibariki kwa faida yako. Nibariki mimi nisimame kwenye eneo fulani. Unaweza kumtajia hata eneo unalotaka usimamia kwenye huduma, eneo unalotaka kusimama kwenye maisha. Niliwahi kuambia, nikawaambia hivi, na naomba nirudie kusema, kuna wakati nyakati zikiwa ngumu, kuna wakati tukiwa tunapita kwenye vipindi vigumu, tunahitaji kumwamsha Yesu. Wanafunzi wa Yesu walipofika mahali wametembea na Yesu, safari imeendelea. Walipokuwa katikati ya bahari, bahari ikachafuka. Na bahari ilipochafuka, nini kinakuja kutokea? Kinachokuja kutokea baada ya bahari kuchafuka ni kufika kiwango cha kufikiri wao. Baada ya bahari kuchafuka, wakatumia uzoefu, hali yao ya kawaida, kufanya kile ambacho waliona ni sahihi kufanya, wakidhani ya kwamba wanajisaidia ama wanajiokoa. Lakini baadaye wanakuja kugundua kwamba juhudi zao hazitoshi kuwasaidia. Hichi ndio kitu ambacho kinawatokea watu wengi hata leo. Wanafika mahali, ndio ninapoongea kwa habari ya maarifa, naomba unielewe vizuri sana. Changamoto zinapotokea kwenye maisha, jambo jingine ambalo shetani anafanya, analeta hali ya kawaida ili uone ile changamoto ni ya kawaida, haihitaji nguvu ya Mungu, ama kama inahitaji neema ya Mungu ni kwa kiwango kidogo sana, sio kwa kiwango kikubwa kama inavyostahili kuwepo. Unakuja kugundua kumbe shetani hakupigi akiwa anajua anakupiga, ukiwa unajua kwamba anakupiga, ila anakupiga kwa mfumo usiojua. Kwa anakuletea scenario ya zamani yamkini ambayo ni tatizo ulikuwa nalo ukiwa mdogo. Unasema okay, ili tatizo nilikuwa nalo limepoa, limerudi. Ukienda kwa madaktari wanakuambia hili ni tatizo la kawaida. Kumbe ni scenario ambayo anajua shetani akipita au huwezi kumshtukia, amejificha nyuma ya kavu. Wanafunzi wa Yesu walipoona ya kwamba maarifa yao yamefika mwisho,
maarifa yao yamefika mwisho, wakagundua kwamba kwa sababu wanaye Yesu, wakamwamsha Yesu, na wanamwamsha Yesu wakiwa wanajua ya kwamba Yesu atanyanyuka, atafanya kama wanavyofanya wao. Yesu atanyanyuka, watafanya kama wanavyofanya wao, kwamba wao wanachota maji, wanaamini ya kwamba na yeye ataamka ashike ndoo achote maji. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Yesu alipoamka akaja na kitu kipya cha kuwatoa pale. Hata wewe unahitaji kitu kipya cha kukutoa. Hauhitaji maarifa yale yale uliokuwa nayo, kwa sababu kama adui alikuja mwaka jana akakushindwa, na uwe na uhakika kwamba mwaka huu hatakuja kwa spidi ile aliyokuja nayo mwaka jana. Maana yake atajipanga. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, na anatafuta wengine 7 wabaya kuliko wewe. Anarudi tena pale pale kuja kuangalia nini kitaendelea. Kama mahali pale pako wazi, ataingia tena hapo na atashughulika na wewe tena mara hiyo. Sasa basi, nataka nikwambie, unahitaji kumwamsha Yesu kwenye maisha yako. Mwamsha Yesu ashughulike na hatima yako. Mwamsha Yesu ashughulike na ndoa yako. Mwamsha Yesu ashughulike na maisha yako mwaka huu. Usifanane na mwaka jana. Yamkini mwaka jana ulikuwa na madeni, yamkini mwaka jana ulikuwa unalia njaa, yamkini mwaka jana ulikuwa unalia na kipindi kigumu. Nataka nikwambie, mwaka huu pana uwezekano mkubwa wa kuishi maisha ya furaha kama utajua kuibariki siku yako, kama utajua kuibariki mwaka wako, kama utajua kubariki majira yako, kama utajua kuyaamuru majira ya kuletee neema. Una uwezo wa kuamuru asubuhi. Ayubu anasema umeyaamuru mapambazuko yako tangu asubuhi. Umeyatengenezea mahali yanapoweza kuwepo, maana yake yanakusikiliza wewe ili aende. Usipoyasemesha wewe, kuna watu watayasemesha, yataenda kukaa pale ambapo yenyewe yamechagua kukaa. I need to pray for you this time. Na nikwambie neno letu la mwaka ni kitabu cha Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wake wa 19 na wa 20. Pale tunaona habari ya kutokuangaziwa nuru hapa ya tele. Anasema jua halitakuangazia nuru yake tena, wala mwezi hautakuangazia nuru yake, bali utaangaziwa nuru na Bwana. Nisikilize nikwambie, neno hili lina maana gani? Neno hili linamaanisha kwamba tutatembea katika hali ya ufahamu wa rohoni, na ufahamu huu utatufanya kufanikiwa, kwa sababu hatutatembea kama watu wa kawaida. Tutaanza kuona mambo makubwa rohoni na tutayaonyesha yakija mwilini, kwa sababu moja ya faida tunayopata baada ya kuonyeshwa njia na Bwana, baada ya kuangaziwa nuru na Bwana, tunapata nafasi ya kufundishwa. Anasema kwenye Zaburi, nitakufundisha na kukuongoza, nikikuonyesha njia utakayoiendea, huku jicho langu likikutazama. Maanake anaposema atakupa nuru, maanake ni pamoja na kukuongoza, ni pamoja na kukufundisha. Maanake umekuwa rafiki na Mungu, unaingia katikati ya kufundishwa na Bwana, unaingia katikati ya kuongozwa na Bwana. Alafu mstari wa 20 anasema, na matanga yako, majonzi yako, misiba yako haitakuwepo, utaanza kufurahi. Mwaka wa kufurahishwa, mwaka wa kufutiwa machozi. Kwa nini kufutiwa machozi? Sababu yamkini mwaka jana ulilia sana, na kama ukulia uliona dalili za kulia, na kama ukuziona tumefuta kabisa, hazitakuwepo. Hapata kuwa na dalili ya machozi. Ni neema juu ya neema, ni majira ya kuneemeshwa. Kwa jambo la kwanza tunaitaka nuru. Makaprada solepa ya mama. Jambo la kwanza tunaitaka nuru itembee kwenye maisha yetu. Tunaitaka nuru. Hatuwezi kuwa washindi kama tunatembea gizani. So tunahitaji nuru. Tunachokuja kugundua ni kwamba dunia haiwezi kutupa nuru, lakini Kristo Yesu anaweza kutupa nuru. Tamani pate watu wanaonielewa. Dunia haiwezi kutupa nuru. Na wanasema jua halitakupa nuru yake. Watu hawatakupa nuru yake. Wanadamu hawatakuonyesha njia sahihi, wala mwezi hautakuangazia nuru, bali nuru yako itakuwa Bwana. Akapasele asema, nijapopita katikati ya bonde la mauti, katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana Bwana ni ngao yangu, ni gongo langu, ni fimbo yangu, atanipigania, atanitetea. Maana yake tunahitaji kupewa nuru. Macho yetu yatiwe nuru. Akeprasata ya mama. Macho yetu yakitiwa nuru za kimbingu, maana yake kuona kwetu kutakuwa tunaona tofauti na wanavyoona watu wa kawaida. Tutakuwa tunaona tofauti na wanavyoona watu wanaotembea juu ya nchi.
Lazima tutofautishwe, lazima tupewe viwango vya namna nyingine, lazima tubadilike, macho yetu yatiwe nuru, tuone mwaka vile natakiwa kuwa. Yale maono ulikuwa nayo mwaka jana, yale maono ulistahili kuwa nayo mwaka juzi, yale maono ulistahili kuwa nayo mwaka uliopita, ni maono ya baraka, ni maono yalipaswa kuwa yametimia. Lakini kwa nini hayakutimia? Maono ni mazuri, lakini kwa nini hayakutimia? Hayakutimia kwa sababu hukuwa na macho sahihi ya kuona, na yamkini ulikuwa na macho sahihi, lakini mahali ulipofika palipokuwa na baraka yako palikuwa giza, palikuwa giza. Nilikufundisha kwenye kitabu cha Ayubu, nilikufundisha. Nenda kafuatilia masomo yale mengine niliyokufundisha tangu juzi. Kama hujafuatilia, nenda kayafuatilia, utaona vile ambavyo watu utamkia giza nyakati zako za baraka. So unaweza kusimama ukatamkiwa giza, unajikuta unashindwa kuendelea. Kila unapofika hapa ndo unakutana na wale watu ambao anakuambia nimeanza vizuri, karibia nafanikiwa, ghafla mambo yanaharibika. Kwa nini yanaharibika? Kwa sababu ameachiwa mwanga utoke mahali fulani, alafu kuna mahali akifika, kwa sababu hana nuru, mambo yanafungwa. My friend, tengeneza tu urafiki na Mungu uone vile mambo yanafunguka. Kuna vitu hautahitaji nguvu kubwa ya kuhakikisha vinafanikiwa, ila unahitaji nguvu kubwa ya kuhakikisha vinakamilika kwa wakati fulani, mambo ambayo ni Mungu pekee ndo anaweza kukusaidia. Mwaka huu ni mwaka wa kuangaziwa nuru na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kuneemeshwa na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa malango mapya na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kutofautishwa. Mwaka huu hatutaona mambo madogo, ni mwaka wa kuona mambo makubwa na kuyafikia, kwa kuwa tunayo nuru, tunayo nuru ambayo haizimiki. Nuru ya duniani inaweza kuzimika, jua kuna muda litazimika, mwezi kuna muda utazimika, lakini nuru ya mbinguni haijawahi kuzima. Nuru ya mbinguni haijawahi kuzimika. Nataka niende niombe na wewe, nataka niende niombe na wewe majira haya, kwa dakika hizi nataka niombe na wewe. Sijajua ni mambo mangapi haya tunayoshughulika nayo kwenye maisha yako, lakini nachotaka tu Mungu akabadilishe mwaka huu, yaani utamke mbaraka juu ya mwaka huu. Mahali unaponifuatilia, sitaki mambo yaendelee kwa kawaida, nataka mambo yabadilike kuanzia hapa. Nataka mambo yabadilike kuanzia hapa, historia yako ibadilike kuanzia hapa, maisha yako yabadilike kuanzia hapa, njia zako zibadilike kuanzia hapa. Mwaka huu ukawe ni mwaka ambao utakupa ushuhuda ya kwamba umekutana na Mungu. Kuna mahali umekutana na Mungu, kuna sehemu umekutana na Mungu, kuna majira umekutana na Mungu, kuna njia umekutana na Mungu. Unahitaji neema itakao kutofautisha na Bwana, itakao kutofautisha na watu wa kawaida. Unahitajika kuwa mtoto wa Mungu, unahitaji kuwa rafiki wa Mungu, unahitajika kutembea kwenye njia za Mungu ili ufanikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mwaka huu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji mahali popote anaponitazama na kunisikiliza. Bwana Yesu, ninajua umempa neema ya kuingia mwaka huu, lakini ninachokiomba Bwana, mwaka huu ninauteka mwaka mzima, masaa yote ya mwaka, siku zote za mwaka, wiki zote za mwaka, miezi yote ya mwaka, mwaka mzima tunammilikisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kila sauti, ninatamka kwa utiisho, ninatamka kwa mamlaka, kila baraka iliyostahili kumjilia ikamjilie, ikamfikie, akaipokee, akaione kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila rafiki aliyetumwa kama mtego kuja kuharibu hatima yake, kuja kuharibu majira yake, kuja kuharibu njia zake, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunamuondoa mbali, tunamtenga mbali na yeye, tunamtenga mbali na yeye, tunamtenga mbali na yeye. Tunafungua hiyo njia ya baraka, hiyo njia ya neema, hiyo njia ya kustawishwa, hiyo njia ya kuinuliwa, hiyo njia ya kubarikiwa, ikawe wazi, ikawe wazi, ikawe wazi, ikawe wazi, ikawe wazi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo kila rafiki aliyekuja kwenye maisha yake, kila mtu aliyekuja kwenye maisha yake ambaye hajabeba hatima yake, kuanzia wakati huu natamka mahali alipo, natamka mahali alipo, ninamtenga
ninamtenga na watu wabaya, watu waharibifu walioingia nao kutoka mwaka jana kuingia mwaka huu. Ninamtenga na hao watu. Natamka baraka, natamka kutengwa. Yale malango yaliyofunguliwa, malango ya mateso, malango ya kulia, malango ya kucheka, malango ya kuumizwa, kwa damu ya Yesu Kristo, malango ya maumivu, malango ya machozi, malango ya kilio, ninayafunga. Hayo malango yafungike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo malango yafungike, malango yaliyofunguliwa kwa ajili ya kudhurika kwake kwa masaa, kwa kudhurika kwake kwa siku, kudhurika kwake kwa wiki, kudhurika kwake kwa mwezi, kudhurika kwake kwa mwaka. Ninafunga hayo malango. Hayo malango ninayafunga, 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 hayo malango